So this is my message and my advice to Mr. DP on the track. Bro, we ni mzae. Wacha kufuatana na vijana wadogo. Sasa na imagine Mr. Mbegu ameka hapo mbele kwa gari, yeye na bibi yake wao umeka huko nyuma. Bro, we ni pioneer wa mziki Kenya. Hata wewe ndio ungekuja useme unataka kuwa MP, tungekupatia. Lakini sasa wewe ni mtu mzima tunakuheshimu, mara unafuatana huku na Bahapis, mara uko na Mr. Mbegu. Wewe ni mtu ungekuwa mjanja, sasa ungekuwa umementa mtu kwa gospel sahihi anasema. Lakini hiyo time ilipita, wewe ni mtu sahihi uko na heshima zako. Unafuatana na vijana wadogo. Na hii ndo wanatafuta scandal na mashereza ubladi fucking. Niko sure kulikuwa na tabia za ushebedu hapo kamnyweso kidogo. Alafu nilisema kitu moja. Kama wewe ni mtu mbaya kuwa mbaya. Kama wewe ni mtu mzuri kuwa mzuri. Msitoe ngoma ya gospel na rozeni tunajua nyinyi ni wakora. Na nyinyi watu tu ubladi fucking. Imba secular, we ni mbaya. God ndo anajaji watu, si wa Kenya. Lakini msiimbe gospel kutudanganya. God is trying to pass a message to you, Mr. DP on the beat. Wachana na vijana wadogo kwanza. We ni mzae bana. Wachana na vijana wako na moto. Utakufa kijana. Utakufa. Alafu sanduku yako vile itakuwa kubwa juu ya kitambi. Wachana na hiyo mambo kabisa. Advice yangu nimekuambia hivyo. Na usikie. Sauti ya